mpaka ndani kabisa kuvua samaki. Unaweka samaki ambaye yuko kule ndani ni yetu na yao, sio? Hapo pale yetu ndio iko mimito mingi zaidi. Iko sio hapo, iko Zoya pale, iko Yala, iko Soiga Nyando, iko Sondo Mriu, iko Gucha, iko Migori. Yote hapo ndio pale pale mtu anaingia kwa, kwa ziwa, hapo ndio samaki nataga mayai. Sasa mayai, sasa yale samaki ndogo zikisa kuwa namna hii, wanaenda ndani ya ziwa huko ndani kutafuta chakula. Hawana ID card, hata passport, sio? Hata visa. Sasa wavuvi wetu wakifuata samaki zetu ndani ya ziwa huko, unashikwa. Je, hii ni ungwana? Hii ni ungwana? Tutaongea na wale jabu watu kwa njia ya kingwana, ili tuweze kutumia hii ziwa yetu kwa manufaa ya Waganda, wa Tanzania na ya Wakenya. Hiyo ni sawa sawa? Sio sawa sawa? Kwa upande mwingine, mmeongea juu ya mambo ya barabara ile inaitwa Ring Road. Ring Road ya ziwa ya Victoria. Uganda wamemaliza yao. Tanzania wamemaliza. Kenya hapa ndio kuna mwanya. Tutatoa hii kutoka hii sio poti kule mpaka ya Uganda, sio port, Port Victoria, kule ile daraja Sigiri. Ale tunaenda kule upande wa Mau Mau, kutoka Mau Mau Sidoho mpaka Usieko. Alafu kishikane pande ile nyingine. Yenda mpaka kule Luanda Kotieno. Alafu tunaingia pande ile upande ya Mbita. Toka pale mpaka Uhuru Bay. Tushikane na Tanzania, sio? Tutamaliza. Maana yake mimi nilichora mimi kama waziri wa barabara na ujenzi. Sawa. Hii barabara hii mara si mimi nilitengeneza. Mayoni, Butula, Bumala, Funyula mpaka Budalangi. Sio ni barabara ya Raila. Sio? Hizi zingine zote ambazo zimebaki tutatengeneza zote. Zote hapa ambazo zimebaki zitatengenezwa zote na lami. Sawa sawa. Hata ingine ile ambayo hii Busia mpaka Malaba huko mpaka kule juu tutaweka yote. Ili tufungue mipaka. Sawa sawa. Na hii nini ndabaliri Butula. Sawa sawa. Hiyo inakuja. Tutatengeneza haya yote. Sasa kwa upande ya matibabu tumesema tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha ya kwamba kila Mkenya ako ndani ya bima ya matibabu. Watoto, vijana, kina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Ni wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Na vituo hii hospitali hapa Busia itakuwa referral hospital. Sawa, Sio ni sawa sawa? Hivi naunga mkono, sio? Dawa itakuwa huko. Dawa itakuwa huko. Ile kile mimi nafanya, ile ilikuwa katika BBI. Ile ambayo walipinga. Tutapandisha pesa ambayo inakuja hapa mashinani. Kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100. Watakuwa na pesa ya kutosha ya kufanya huduma hapa nchini. Sawa? Hiyo inakuja, iko njiani. Kuna mambo mingi mazuri ambayo zinakuja mashinani hapa. Sawa sawa. Niombea nyinyi vile vile tutasaidia wale maskini. Jamii maskini, tutaleta social protection program. Vile inafanyika katika nchi zingine. Watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Na wale wa mama ambao wana watoto na wana mabwana. Single parent mothers. Sawa? Wajane, wale watalaka, wale walidanganywa na vijana,
watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Sawa? Eh? Sawa sawa. Sisi tuko na mpango mzuri zaidi. Kwa upande ya umaskini, kwa upande ya ya ujinga na kwa upande ya ugonjwa, sawa? Sasa kuna maneno moja nataka kutaja hapa. Wameongea juu ya mambo ya ardhi hapa. Jana bwana mashamba, rap mashamba aliongea kule Mombasa. Maana yake juzi nilitaja ya kwamba nitaweka Hassan Joho kama waziri wa mambo ya mashamba, alisuluhu kwa juu ya shida ya mashamba ya pwani na Kenya kwa jumla. Sasa yeye anasema ati yeye ataleta sasa ati iko fund pesa ataweka ili ya kununua mashamba ya kupatia watu mbali ambao hawana mashamba. Niambia bwana wewe, kwenda soma historia ya Kenya. Serikali ya Uingereza ilipokuwa inapatia Kenya uhuru, wao ndio kwanza walileta ile fund ya kununua mashamba. Mashamba yalinunuliwa na watu waliingia, walinunua hizi mashamba kutoka kwa hiyo loan ambayo ilitoka kwa serikali ya Uingereza. Hapo sasa turudi tena huko. Kuna dhuluma ya kihistoria ambayo wewe hulewi. Ile shida ya mashamba kule pwani hujaelewa, wewe hujasoma. Hujui. Sisi tunajua. Kiini ya shida ambayo inakumba wa pwani sisi ndio tunajua. Na tunasuluhu. Ndio sababu nimesema Hassan Joho shika usukani pale. Hii ambayo jamani analeta ni ujanja tu. Anataka yale mashamba ambayo yamenyakua inunuliwe na serikali. Na hii pesa ambayo anataka kuweka hapa. Wizi tena. Mwizi na mwizi. Anafikiri wa Kenya ni majinga sana. Si yeye mwenyewe ndiye alisema tu wajinga walikwisha Kenya hii. Sasa ametoa wengine wapi? Wengine wapi? Hapana, cheza na ubongo ya Wakenya bwana. Mambo ya Waswahili, Waswahili ni sisi, si wewe bwana. Shamba. Wezi kuweka mjini. Wacha. Sisi hatuwezi kukubali mambo kama haya. Sibio? Si Mungu tayari twende pamoja? Mungu tayari? Mungu tayari? Nataka nyinyi mwe tayari kwa wanajeshi wa baba. Mungu tayari? Wangapi wako tayari yone kwa mkono? Basi. Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Wangapi wako naye nione kwa mkono? Basi. Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amri jeshi mkuu atatoa amri kwa wanajeshi wake. Eh? Na itakuwa namna hii. Jeshi get together. Jeshi forward march. Jeshi about done. Jeshi fire.